bana, leo kwenye msanii wetu au kipindi chako pendwa kabisa wanakiita msanii wetu, nimekusogezea kati msanii mkubwa wa nyimbo za asili anayefanya vizuri kwenye game mpaka leo. Ibana, leo nimekusogezea msanii wanamuita Gude Gude, atafunguka mengi. Hivi unajua jina lake halisi wanamuita nani? Yani inamaanisha jina alilopewa na wazazi wake, yani baba na mama walimpatia jina gani? Na je, unajua kuwa show yake ya kwanza alipata shilingi 500? Basi tuende wote uweze kusikia mengi mengi aliyofunguka, kuwa ameanza vipi mziki wa asili, changamoto gani kakutana nazo kwenye mziki wa asili. Cha kukusii tu, usisahau kusubscribe, kulike, kushare, watu waweze kuona kitu kizuri kama hiki. Chao. Bana, karibu katika kipindi chetu. Mambo vipi? Ah, mambo poa tu. Ah, fresh. Fresh. Watu wengi sana, na maanisha ni mashabiki zako, wanakufahamu kwa jina la Gude Gude. Je, unaweza kuwaambia jina lako halisi? Ah, mimi jina langu halisi naitwa Amos. Ah, Amos nani? Chupa Mayara. Na jina lako la ukoo anakuita nani? Jina ambalo nilizaliwa na wazazi wangu, jina la ukoo yeye naitwa Pole. Kwenye hili game la mziki wa asili umeingia mwaka gani? Ah, kwenye game? Ndiyo. Mimi nilianza mwaka 2016. Ila kipindi hicho nilikuwa bado niko dancer. Huyo msanii anaitwa nani? Kwa msanii mmoja anaitwa Machanya. Ni msanii wa mziki gani? Ni msanii wa zeze. Ulicheza mpaka mwaka gani? Nilicheza mpaka mwaka 2017. Nikaacha huo uchezaji udensa wa zeze. Zipo zile zeze kama unazifahamu? Hiyo nazifahamu. Niliacha mwaka 2017, nikawa nasitisha hayo mambo ya uchezaji. Je, ulipoacha kucheza ulianza kufanya mishe gani? Ikabidi na mimi niunde kikosi changu, nilianzia kwanza na ngoma za asili ambazo ni pachanga. Hiyo ilikuwa inakulipa vipi au ilikuwa inakuingiziaje kipato? Tunaitwa kwenye show kama mko wasanii watatu, malenga watatu, mnashindanishwa. Kwa mfano mnashindania ng'ombe mmoja, mshindi wa kwanza ndo atakaye ibuka mshindi ndo anachukua hiyo ng'ombe. Uliwahi kushinda mara ngapi? Sasa mimi niliepuka nikiwa mshindi, na kumbuka huo mwaka 2017 nilichukua ushindi wa ng'ombe, kama ng'ombe wawili. Sasa kwa nini uliamua kuacha, na kati ilikuwa ikikupa manufaa? Mfano ukishinda ng'ombe mbili hizo ukiuza, si unapata hela sana. Kwa nini uliamua kuacha? Nilipocheza sana zile ngoma nikaona mule faida kwanza haikuwemo. Ina maana kile ambacho mnaenda kucheza kule mnachukua ni vidogo tu, mnagawana na madensa wako, mwisho wa siku faida takuwa ipo. Sasa mwisho wa siku nikajifikiria kwamba je, na mimi labda nijaribu na mimi kuwa naimba. Wakati huo sasa, mwaka huo nakumbua kama kulikuwa na wasanii ambao walikuwa wameiti sana kwenye game. Au wasanii waliokuwa wameiti mda huo, unaweza kukumbuka kwa majina? Nikimkumbuka kwa mfano, kulikuwepo na msanii anaitwa Nyanda China, wakina Nyanda Maliganya. Ndo kipindi ambacho nani marehemu Nyanda Madirisha, ndo na wakiwa sasa wameiti sana wakina Nyanda China, wakina Nyanda Maliganya. Sasa na mimi nikajiuliza, je, na wakina nani ring, wakina Kalanga. Sasa na mimi nikajiuliza, je, na mimi labda nikijaribu na mimi kuimba, labda na mimi nitaiti kama wao. Unaona, nilikuwa natamani sana kuimba. Nini sasa ambacho kilikushawishi au kilikuvutia hasa na wewe uingie kwenye game au uanze kuimba rasmi? Ambacho kinivutia niimbe, kusema ukweli, ambacho kinivutia na mimi kwanza, nikajiuliza kwamba na mimi niwe naimba. Kwanza mimi nili kwetu kule yupo ambaye mwanzilishi wa nyimbo za asili ambaye alinishawishi mpaka na mimi nikajiuliza niimbe. Anaitwa nani au anatambulika kwa jina gani? Yupo msanii mmoja anaitwa Masomwe, sio Masome. Na kwenye kundi lake la muziki ulicheza pia? Kidogo lakini. Sasa jinsi alivyokuwa naimba yeye, mimi nilikuwa kama DJ wake. Unaona? Sasa pale kwenye DJ wapo watu ambao walikuwa wakinipa maneno, sasa kumbe na kuimba unaweza. Mbona ukishika maiki unamzidi hata msanii au sio? Unamzidi hata nani? Hata msanii wako. Sasa na mimi hayo maneno yakawa yananishawishi sasa kwamba kumbe na mimi nikijaribu kuimba nitaweza. Kwa hiyo kwa Masomwe ulitoka mwaka gani? Mwaka 2018 nikaunda kikosi changu.
sijaanza hata kuimba, tulikuwa tunapiga tu nyimbo za kina Nyanda Madirisha. So kwa muda huo ulikuwa na kikundi lakini nyimbo haukuwa nazo. Je, vipi mwitikio wa madensa au kikundi chako kilikuwaje? Ila bahati nzuri kikosi nilipata, lakini siwezi kumkufuru Mungu sana, nilipata kikosi. Ndoa masa ambayo ilinisababisha hata nianze sasa kuimba. Wakawa wananishawishi sasa nenda basi nao ukarekodi nyimbo zako. Tuwe tunapigia mazoezi sasa, itawezekanaje? Je, mkienda kwenye mashow utaimba wimbo wa Nyanda Madirisha? Jibu likaja ni hapana. Nikajaribu sasa na mimi kuumiza kichwa, nikaenda kurekodi kweli. Studio hiyo ilikuwa hapo hapo kijijini au ulisafiri mpaka wapi? Studio moja pale Kama. Inatambulika kwa jina gani? Ambayo inaitwa ni Sacha Studio. Je, mwitikio wa watu kawaje kwenye hiyo nyimbo uliyoenda kurekodi muda huo? Nilienda kurekodi yule wimbo, aisee, kusema ukweli ulikuwa ni wimbo ambao mimi nilikuwa naona kama mzuri. Ila kwa wasikilizaji ulikuwa unaona mbaya sana. Sauti mala haiendani, yani mziki na sauti zilikuwa ni vitu viwili tofauti. Sasa nilijaribu kuimba kweli, nikaimba, nikauleta wimbo nyumbani, wakaja kusikiliza baba na mama. Wakaniambia, mwanangu hii kazi huiwezi. Sisi tulikuwa ni wakulima tu wa kawaida. Sasa huko ulipoingia siko, tafadhali kama kuna taratibu mwingine, labda kama ni ufanyabiashara, kuna babu yako fulani ambaye alikuwa ni mfanyabiashara, labda kama hapo utatoboa sawa, lakini kwenye usanii sidhani. Sisi tulikuwa tu ni wacheza ngoma, babangu sasa ananiambia, hata mama yako kipindi mimi namuoa tulikuwa tu ni wacheza ngoma hizi za pachanga. Ndio endizia sasa mimi nilikuwa na kile kikosi cha pachanga ile. Akasema kwamba hapo ulikuwa sawa, lakini kwenye mziki sidhani. Sasa yale maneno yakanivunja sana. Yale maneno sasa yako yananiingilia kwamba sitoweza kuimba. Wewe unahisi kwa nini walikuwa wanakuambia kwamba wewe hauwezi kuimba? Eti babu yangu alikuwa si muimbaji wa nani wa hizi muziki hizi za nani. Tena walikuwa wananisema hizi ni yani enzi zetu hazikuepo. Haya ni mambo tu ya wazungu. Unaona? Sasa nikawa najiuliza sasa ni hivi. Na moyo kweli unakataa mimi ni yani unanituma kwamba niimbe. Nilikuwa naona aibu kwanza nitaachaje na wakati nishaunda kikosi. Ile aibu ikawa inani yani moyo ukawa unanisota kwamba nitaachaje. Unaona? So kwa muda huo uliamua kuchukua maamuzi gani sasa? Sasa kuna kitu nikaenda kwa jamaa mmoja, kama unamsikiaga na mtajaga sana kwenye nyimbo zangu. Ndio. Anaita Mwanani Ngo. Hivi yule kweli ni mjomba wako wa damu kabisa, yani yuko kwenye ukoo? Mwanani Ngo kusema kweli ni mjomba wangu. Unaona? Nikaenda kwa mjomba pale kwa wangu kwenda kuchukua ushauri. Ni kwa kipindi hicho au kwa mwaka huo, Mwanani Ngo tayari alikuwa ni mganga mkubwa kama sasa hivi? Kipindi hicho sasa naye hakuwa mganga tena. Alikuwa tu ni mtu wa kawaida, mkulima wa kawaida. Sasa ulipofika kwake yeye alikupa mawazo gani au alikushauri nini? Basi nilipoendapo akaniambia, mwanangu, sema kwamba haya wanaokuambia wazazi wako si kweli. Nadhani wewe ukitaka kufuatisha kwamba mila za mababu zetu, za mababu zenu ambao sisi ni ndo baba zetu, kuna baadhi na sisi mambo ambayo tuliaacha, hatukuyafuata yote. Kama unataka kwenda kuwa msanii, uwe muimbaji, hapo sawa. Ina maana itafika sehemu na wewe, kama Mungu hayupo huko ambako unatarajia kuenda, hata ukataza yeye mwenyewe, lakini usikatazwe na maneno ya wazazi. Ila isipokuwa tu siwapinge kwa jeuri za kwamba eti yani itatakiwa tu unawaelekeza kwamba kila mtu huwezi kumpangia ujue kipaji chake, si alipangwaje na Mungu. Sasa usi unabishana nao sana, ila huo unawaenda nao taratibu, maana wao hawajui haya mambo. Sasa hayo maneno aliyokuambia mjomba wako, wewe uliyachukuliaje au uliyachukulia hatua gani? Sasa yule yanko maneno alionaambia kule, nikatoka hapo kweli, nikaja nyumbani nikaongea na mama. Mama mwenyewe akanipa ruhusa kwamba wewe nenda ukaimbe, babako mimi nitaongea naye. Kipindi hicho babako alikuwa ni mtu wa aina gani? Alikuwa mkali sana au alikuwa kawaida tu? Tena alikuwa mkali mno sana, alikuwa ni yani yeye akikuta hamjaenda mbugani kwenda kupanda mpunga, ndio mmekosana. Kitu gani kingine alichokuambia mama yako, au ni ushauri gani mwingine aliyokupatia mama yako? Mama kaniambia endelea tu, nenda ukarekodi, kama una nyimbo, una wimbo,
nitakuchangia na mimi kiasi chochote. Kipindicho mama alikuwa akijishughulisha na nini? Maana umesema kwamba yeye ndiye aliyesema kwamba atakuwezesha kiasi kidogo au atakuchangia la kidogo ili kusudi uweze tu kwenda kurekodi nyimbo studio. Mamangu kipindikio alikuwa sasa mganga. Mganga wa jadi. Na kipindikio nilikuwa nachukua hela kweli kwa mama, ule wimbo wa kwanza kabisa nadhani mpaka sasa wengi hawajausikia. Kwa hiyo huo wimbo haukuachia kabisa na hata mtandaoni haupo pia. Sikuachia mtandaoni maana kusema kweli ulikuwa hujakaa sawa. Sasa ni wimbo gani ambao ulikuja ukafanya na ukauachia mapokeo yakawa mazuri na ndio wimbo ambao ukakutoa kwenye game ya muziki watu tukaweza kukufahamu? Nyimbo yangu ya kwanza ambayo nitambulisha kwenye game kusema kweli ni nyimbo ya haraka ya maisha. Sasa ningependa kujua kitu kimoja. Huo wimbo uliutunga katika mazingira gani? Au huo wimbo unaelezea maisha yako halisi hasa juu ya mateso uliokuwa umeyapitia katika utafutaji wako? Au tu ni uandishi wako tu ulikutuma kwamba niandike kitu kama hiki kitakuwa ni kizuri? Ile nyimbo ya haraka ya maisha nilitungia sehemu moja panaitwa Nzega. Kwa muda ule Nzega ulienda kujishughulisha na nini au ulienda kwa ajili ya shughuli gani hasa? Tulienda na mamangu kuagua, kuna watoto zake ambao ni wahemba zake, mamangu mzazi. Tulienda kule kuagua. Sasa wakati mamangu akiwa anafanya anaagua wale wahemba zake, na mimi nakaa sehemu moja na kwenye mapoli humo natunga ule wimbo. Jinsi yale mateso ambayo tunapitia kule kwa wahemba zake kule, yakawa na mimi nachukua moja mbili na yaweka kichwani mwangu. Maana tulikuwa tunahangaika sana kusema kweli. Wakati mwingine mnaweza kumwagua mtu anakuja na walilia kabisa kwamba mimi naomba mnisaidie kina hiki nikipona nitalipa yeye. Mnamwagua kweli mtu akipona anapotea. Unaona kuna baadhi ya maneno ambayo nilikuwa nayachukua mle na yaingiza huko kichwani mwangu bila kujua mamangu kama anatunga wimbo. Tunaendelea na ile na zile kazi tu ndogo ndogo za kuagua watu. Mamangu ananiambia nakuja na wachanja zile chali. Unaona mwisho wa siku na mimi namwomba kama karuhusa fulani ananiruhusu naenda naingia mapolini mimi naenda kutunga ule wimbo wa kwanza ule. Maana yake kusema ukweli, kwanza nyumbani kwetu mimi ni sababisha mpaka pakawa yani hapakaliki. Kivipi au unamaanisha nini unaposema kwamba nyumbani pakawa hapakaliki kabisa? Kusema nitaka niseme ukweli, ndio zile mali za nyumbani zote mara ya kwanza mimi ndo nilimaliza sababu ya muziki. Unaona cha kwanza mamangu na babangu tulijichanga tuka baada ya sasa ya baba kunikubalia na yeye nikamwambia mahitaji ambayo nahitaji waninunulie. Nikaomba stage ya nani ya muziki. Babangu akawa tayari akasema haina shida ngoja tutakuchangia. Alafu kingine tena nikaomba kuna hela baadhi ambayo niliomba kwa ajili ya kuzungukia kwenye mashow. Nenye wakanichangia kweli, waliuza nani, waliuza mazao. Maana sisi ni wakulima sana wa mpunga. Waliuza mpunga kweli wakanichangia zile pesa. Paka mziki, nikafunga mziki wangu. Wakati huo ulikuwa umesha rekodi nyimbo ngapi? Wakati huo sasa sija rekodi, nilikuwa tu na nyimbo mbili. Kwa hiyo baada ya hivyo vitu vyote kukamilisho ulivyokuwa umeomba kutoka kwa wazazi wako, nini hasa kiliendelea baada ya hapo? Nilipoandaa ule mziki freshi ndo tukaliamsha sasa kwenda kutembea kwenye masho. Wakati huo sijatambulika sasa kama Gude Gude. Pindi hicho ulikuwa unatambulika kama nani au ulikuwa unatambulika kwa jina gani hasa? Nilikuwa naitwa Diakoba Gudeja. Na hilo jina ndilo ambalo ulikuwa ukitumia katika udensa, sio? Ni jina ambalo nilikuwa natumia kama densa. Wakati huo umeshaanza kutambulika au wakati huo tayari kidogo jina umeshaanza kulipata? Wakati huo sijatambulika kila sehemu. Tukao tunaenda sasa. Show yako ya kwanza ilikuwaje? Bana, show ya kwanza kusema kweli aisee, ila Mungu yupo. Tulienda ile show ya kwanza tukapiga hela, hautoamini. Ulipata shilingi ngapi? Tulienda kuuza shilingi 500. Shilingi 500 hii au 500 na maanisha 500? Shilingi 500 ile asili hivyo. Tena aliingia mtu mmoja. Show ya kwanza kabisa. Ebana, cha kukusii tu subscribe ili uwe wa kwanza kupata muendelezo wa story hii nzuri na kali kabisa, uweze kujua maisha yake alikuwaje mpaka kufikia leo hii ni msanii mkubwa. Hii imeletwa kwako kwa udhamini mkubwa wa Zaka Video Production. Saluti sana kwa my brother kutoka pande za Mpanda kule Katavi, wanamuita Mahenya.
pia Majaliwa Sound inayopatikana maeneo ya hapa hapa Msalala Hometown. Kwa mahitaji ya muziki unaweza kupiga simu namba 0620140976. Usahau tu kusubscribe, kulike, kushare na comment.